Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ametangaza yeye hana mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yeyote. Kama inavyofahamika kuwa Zuchu alichukua nafasi yake Tanasha kwa Diamond, leo ametoa taarifa ya kushangaza katika mtandao pale Instagram. Ameandika kwamba sideti wala sina mahusiano na mwanamke yeyote, na iwapo litatokea nitawajuza. Kwa hivyo sasa nisiwekee mwanamke yeyote kama mpenzi wangu. Ilileta mtafaruku na sitomfahamu nyingi baada ya kuifuta ile posti, gawa ilisalia pale kwa muda mfupi. Tunamfahamu kuwa mtu wa kuposti bila kufuta katika social media. Alichokiandika basi kinadhibitisha kuwa mahusiano yake na Zuchu hayapo tena. Ametangaza kuwa ako single kabisa, yeye yupo soko full time. Kuna posta aliyoifanya mwezi wa pili pale tarehe 18 kwamba wameachana na Zuchu, hawapo mahusiano tena. Shangaza ni kwamba amekuwa akifanya kazi kwa karibu sana na Zari na pia vile Tanasha, ambao ni wapenzi wake wa kitambo, hasa katika pale Young, Rich, African and Famous wakiwa wanashoot kule Afrika Kusini pamoja. Vile vile pia Zuchu katika mziki yupo karibu sana na Simba pale Tanzania. Inaweza kuwa hii ni kiki inafuata, ama kweli amemtema Zuchu kwenye mapenzi, ama inakuwaje kwa sababu ameifuta posti yake kwa muda mfupi sana. Tupatane pale kwenye comments. Kama uja subscribe, piga like, subscribe na share.